Na umri wa miaka 11, John Muthee hakuwahi kujua jinsi ya kutatua fumbo la Rubik's Cube. Ila miaka miwili baada ya kutambulishwa na rafikie kwenye mchezo huo, Muthee amebobea na kuwa mchezaji mwenye kasi zaidi nchini katika kitengo cha chini ya miaka 18. Mwanahabari wetu George Kieru alitangamana naye nyumbani kwao Nakuru na anatupambia makala yetu ya hii leo ya jungu kuu la spoti. Mchezo huu kwa jina speed cubing ni mchezo unaopania kupima nguvu za akili, utaratibu na kasi ya mchezaji yeyote. Mchanganyiko huo wa fumbo la 3D ulibuniwa mwaka 1974 na Erno Rubik kutoka nchini Hungary. Nchini Kenya, mchezo huu umepata umaarufu lakini kwa kasi ndogo. Na katika mji wa Nakuru, mchezo huu unaendelea kupokelewa na kizazi cha sasa, ambapo wamekuza bingwa wa kitaifa mwaka 2023. Mwanafunzi mwenye miaka 13 kutoka shule ya sekondari junior ya St. Xavier alikabiliwa na ushindani mkali na kuibuka kidedea. 4x4 na average 1 minute 40 seconds, 3x3 na average 13 seconds, 2x2 na average 5 to 4 seconds, pyramids na average 9 seconds. Leo hii nimejitolea kumenyana na kijana huyu wa miaka 13 katika mchezo huu wa Rubik's Cube na natumai nitambwaga. Muthee alijitosa katika mchezo huu akiwa na umri wa miaka 11. Niliomba rafiki yangu Rubik's Cube A3x3. Tulikuwa tunasolve kala moja sisi pamoja. Ilikuwa ngumu, alikuwa ananifunza, hata sikuwa najua kusolve cube. Weledi wa Muthee ni ule wa kujifunza kwa kuona video mitandaoni. Nikaanza kuambia mamangu bundles, tuende YouTube ni kusearch how to solve a Rubik's Cube. Ilikuwa 3x3 wa masaa. Muthee aliibuka mshindi katika mchuano wa kwanza uliofanyika Nakuru. Alipewa changamoto alipoelekea Nairobi, ila aliona kama nafasi ya kujiboresha zaidi. Ilikuwa na under 2 minutes nikianza. Nikaenda hivyo nikipunguza. Sasa niliingia 30 seconds, under 30 seconds, na nikaenda kwenda competition pa library, nikakuwa number 1. Matokeo yake yalimpa motisha ya kufanya vyema zaidi na kunyakua nafasi ya pili katika michuano yake ya pili ya kitaifa miezi mitatu baadaye, akisuluhisha rubiki hiyo chini ya sekunde 20. Ustadi wake ulivutia umakini wa mwalimu aliyejitolea kumfundisha ili kuboresha ujuzi wake. Mamake Gladys Kenywa anajivunia mafanikio ya mwanawe. At his age, watoto wengi wako out and about, but he is very busy with the Rubik's Cube in school. Weledi wake umewatia moyo wengi. Kila mtu alikuwa interested in cubing kwa shule yetu. Nilikuwa naletewa trophies hapo mbele ya parade. Head teacher na deputy wakakuwa interested, wakaanzisha club. Ndoto yake ni kuiwakilisha nchi katika ngazi za kimataifa. Kenya kwa sasa haina shirikisho kamili ya kuongoza mchezo huo. Hata baada ya kujichocha vile, ni pigo baada ya lingine, lakini asiyekubali kushindwa sio mshindani. Ili kuepuka aibu, acha nikubali yaishe. George Kieru, NTV, katika kaunti ya Nakuru.